Kumfumania mpenzi wako akiwa na mwanaume au mwanamke mwingine ni tukio linaloweza kuacha majeraha makubwa ya kihisia na kiakili. Ni hali inayoweza kuibua hasira, huzuni, fedheha na hata mashaka kuhusu thamani yako binafsi. Wengi hukosa mwelekeo wa nini cha kufanya mara baada ya tukio hilo, na mara nyingi hujikuta wakichukua hatua za haraka ambazo huongeza maumivu badala ya kupunguza. Makala hii inalenga kukupa mwongozo wa kina kuhusu mambo 10 ya msingi ya kufanya baada ya kumfumania mpenzi wako. Lengo ni kukusaidia kutulia, kufikiria kwa busara na kuchukua hatua zinazolinda utu wako na mustakabali wa maisha yako ya kimapenzi na kijamii. Kupitia mwongozo huu, utajifunza jinsi ya kukabiliana na hisia zako, kuzungumza kwa utulivu, kufanya maamuzi sahihi na kujijenga upya bila kupoteza heshima yako binafsi. Kwa kutazama video hii, utapata dira ya kukusaidia kupona na kuendelea na maisha yako kwa nguvu mpya bila kuruhusu tukio hilo kukufunga katika maumivu ya kudumu. Jambo la kwanza, tuliza hasira na hofu. Usichukue hatua za haraka ukiwa na hasira kali. Kumbuka, maumivu ya ghafla yanaweza kuleta madhara ya kisheria au kijamii. 2. Kukubali ukweli. Ingawa ni vigumu, tambua kuwa kilichotokea ni halisi. Kukubali ukweli hukusaidia kuanza safari ya kupona. 3. Kujilinda kihisia. Epuka kujidhalilisha kwa kumfuatilia au kumlilia kupita kiasi. Weka mipaka ya heshima binafsi. 4. Mazungumzo ya utulivu. Ikiwa una nguvu, zungumza naye kwa utulivu. Uliza maswali ya msingi bila matusi au lawama zisizo na kikomo. Jambo la 5, kufanya maamuzi. Jiulize, je, unataka kuendelea au kuachana? Chagua uamuzi unaolinda utu au mustakabali wako. Hapa kuna mambo matatu: kuachana, kuendelea au kusitisha kwa muda. Kila jambo lina faida na changamoto zake. Kuachana, faida yake ni kupata nafasi ya kujijenga upya, yaani kuanza maisha mapya. Lakini changamoto yake ni huzuni na upweke wa awali. Kama unachagua kuendelea, faida yake ni kupata nafasi ya kujenga upya uaminifu. Lakini changamoto yake ni hatari ya kurudia maumivu. Inahitaji juhudi kubwa. Lakini kama utaamua kusitisha kwa muda, faida yake ni nafasi ya kufikiria kwa utulivu. Lakini changamoto yake huenda ikawa vigumu kurejea bila majeraha mapya. Jambo la 6, kujitunza. Fanya mambo unayoyapenda: michezo, kusafiri, kusoma. Tumia muda na marafiki na familia kwa msaada wa kihisia. Jambo la 7, epuka kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi kwa kuingia kwenye uhusiano wa haraka au kumfumania tena hakutokusaidia. Badala yake, jenga maisha yako kwa misingi bora. Jambo la 8, kujenga kujiamini upya. Tambua thamani yako binafsi. Fanya mazoezi ya kujithamini na kujipenda. Jambo la 9, kujifunza kutoka tukio. Chunguza dalili zilizokuwepo kabla ya tukio. Jifunze ili usirudie makosa katika uhusiano ujao. Jambo la 10 na la mwisho, kufikiria mustakabali. Ikiwa umeamua kuachana naye, jipe muda wa kupona maumivu kabla ya kuingia uhusiano mpya. Ikiwa umeamua kuendelea, weka masharti ya wazi ya kuaminiana upya. Kumfumania mpenzi wako ni tukio lenye maumivu makali, lakini mambo unayofanya baada ya tukio ndiyo yatakayoamua mustakabali wako. Tuliza hasira, heshimu hisia zako, weka mipaka na uamue kwa busara. Kumbuka, thamani yako binafsi haipimwi kwa uhusiano mmoja, bali kwa jinsi unavyojilinda na kujiheshimu. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia swali au maoni sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kufuatilia Suka Media na kutazama Suka TV.